Naam, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel One. Tukiendelea ni kwa polisi eneo la Nakuru wanachunguza kifo cha mwanafunzi wa kike wa chuo cha sayansi na ufundi cha Rift Valley aliyefariki kwa njia ya tatanishi. Eileen Cherotich anaripotiwa kuonekana na mfanyabiashara mmoja kutoka eneo hilo kabla ya mwili wake kupatikana kando ya barabara kuu. Inaaminika huenda mwanafunzi huyo alipoteza maisha baada ya kutupwa au kuruka kutoka kwa gari. Baadaye kwingineko ni kwa magari 23 ya uchukuzi wa umma yalinaswa wakati wa operesheni dhidi ya magari yaliyokiuka kanuni za barabarani kwenye barabara kuu ya Thika. Operesheni hiyo iliyotekelezwa na halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani inajiri wakati ajali za barabarani zikizidi kuongezeka kutokana na kile kinachokisiwa kuwa magari mabovu na makosa ya kibinadamu. Na jinsi John Kahiro anavyotuarifu, mito imetolewa ya kuvunjwa kwa halmashauri hiyo kwa madai ya ufisadi. Leo asubuhi katika barabara kuu ya Thika, maafisa wa halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA wakishirikiana na maafisa wa trafiki katika msako wa magari ya uchukuzi wa umma yaliyokiuka sheria za barabarani. Wakati wa operesheni hiyo, magari 23 ya abiria yalinaswa na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kasarani baada ya kupatikana na makosa mbalimbali. We've managed to get a number of vehicles, but not just getting a number, but to interact with a good number of our road users, that's drivers. Kulingana na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Andrew Kiplangat, msako huo utaendelea katika kaunti nyingine kwa lengo la kuimarisha usalama barabarani na pia kuhamasisha watumiaji wa barabara kuzingatia sheria za trafiki. Pedestrian, ensure that you are crossing in safe places. That's pedestrian crossing. If it, we are having foot bridges, we use them. Then we avoid carnages. Semi zake zikikaririwa na afisa operesheni katika makao makuu ya trafiki jijini Nairobi, Sarah Koki. We are talking to our officers for now to enforce rules on the road. Msako huu unajiri wakati ambapo halmashauri hiyo imekuwa ikishtumiwa kwa utepetevu. Every day we have an accident and we are just saying NTSA should be cleaned from all the directors, from the board of directors, they should all go home. Hata hivyo halmashauri hiyo imepinga shutuma hizo. Wale ambao wanasimamisha kama ni Kasarani aswa na popote, watu wasipee polisi ongo, watu wafuate sheria. Raia yoyote ambaye ako na malalamishi akuje kwa ofisi atueleze. Siwezi kutetea polisi yoyote. John Kahiro, Darubini.